tumefikia leo graduation day. Wasa waka smart. Eh, akwambia, akwambia pia mama, anakwambia bibi umeng'ara. Lakini sio excuse ya kuita mamake. Hata hata Jaden pia una bila malishozo vya atitika kwa 2 years hivi. Na angejua ile campus tungemaliza. Ah, kwa shida tulipitia baby. Wewe kwanza wewe wa baby wacha. Ah, ni hata mimi kwanza nashukuru Mungu. Mara yake nilikuwa najua mimi kwa najua nimefika. Mara yake ni challenge zile za hizi challenge leo kesho. Eh, lakini ah, lakini ningejua ningeenda darasani mimi ule uvivu wote. Eti kwanza huyu Jaden jamani niamka ni kama kwa kitu ngo hataki uende pahali. Waka tungutu mfura hapo hivi hata uweze soka. Na kuambia wewe eti wataka maimuna wa baharini. Wewe craving zako. We commit ourselves to promoting equitable and affordable access to sustainable basic physical and social infrastructure for all, without discrimination, including affordable, safe healthcare and family planning, education, culture and information and communication technologies.